kushikilia mshikilio. Mtoto ataanza kucheza na njia ya kipekee, ndio hiyo ndio mtoto mathamini yuko hapa na njia ya kipekee. Anasema jina lake aliweka hospitali hivyo. Ndio huyo mathamini zilia. Mathamini ako the common understanding right in front of you. Ndio huyo anaanza kuruka sasa. Ataruka sasa atajaza na roho takatifu. Vile yote baptist alimpa kwa tumbo ya mama yake. Ndio huyo anaruka. Ndio huyo. Huyo mtoto anakumbuliwa. Huyo mtoto anakumbuliwa kwa sababu bana amekaa kubaya ndio anakumbuliwa. Ndio huyo.